Yes, just to remind you how talented Vinky C is. So ulikuwa unatuambia umetoka Rongai, si ndio? Unafanya bongo flavor. Bongo flavor. Bongo flavor inamaanisha ni mapenzi tu. Kwa ngoma zako mingi ni za mapenzi, lakini kuna ngoma nimemfanyia kina mama. Yeah, nilimfanyia mamangu, unajua mama anakonga super woman. Gani hiyo yenye tumesikia sasa hii? Kuna nyingine. Nimeifanya ila hatujacheza bado. Okay. So mamangu mzazi, so mama yule. Wala watu wanamuita mama, sijui nini. Oh, mamangu mzazi. Watu wasi confuse ni mama. Yeah, ni mama siku hivi vijana wanaita kila demu mama. Ukiitwa mama unasikia lakini. So umekuwa ukifanya muziki for how long? Sasa hivi nina kama miaka 4 hivi. Alafu muziki wangu wa kwanza nimeurekodi 2020. Kwa nini 2020? Kama umefanya muziki for 4 years. Nilikuwa naandika. Lakini sikuwa na idea studio ipo wapi nini mpaka time kafika Nairobi. Nikamitia ya rafiki yangu mmoja anaitwa Vabida Sanela, pia anafanya muziki. So akanimenta, ni jamaa mzuri, hata kama pia alikuwa upcoming nini. So tukaanza kujuana, tukakuwa marafiki. Nilikuwa na nyimbo inaitwa With You and I'm on You, lakini hiyo time siku release. By the time siku anajua, for example, kuandika nini. So najua nga lazima kwenye success kuna mtu anakuguide, right? Sasa yeye ndo alinifunza mimi kuandika nyimbo. Mpaka sasa hivi huwa nampiga up sana kwa sababu sasa hivi nafanya, yani nafanya kitu najua naamini na yeye anakiona. So nashukuru Mungu kwa kuniletea watu kama hao kwenye life yangu, kwa sababu kama sio wao singeweza kufika mahali hapa. Na mtu mwingine anaweza kupiga up sana ni mamangu. Muda wote amenisupport, ananiambia ya kijanangu na kuombea. Nataka nikuone siku moja kwenye TV, wish ananiona. Anakuona. Wish ananiona sahi. Watu wengine naweza kuwashukuru ni Maranga family ambaye ni manager wangu sasa hivi. Nashukuru sana muda wote. Wakati babangu amefariki nini, wamekuwa na mimi hadi sasa hivi, yani nawapenda sana Maranga family. So ndo watu wamekuwa support system yako kwa support system yangu. Alafu siwezi kusahau mtu ambaye amefanya nifike hapa, Skiddy Boy. Na kukubali sana mwanangu, asante kwa kunipa connection. Skiddy Boy, try him host hapa, si ndio? Okay. Alafu mtu mwingine Timo, alinikubali akasema kazi yangu iko sawa, kaniruhusu nifike huko. Nina furaha. So muziki imekupelekaje in those 4 years umekuwa ukifanya? Challenges gani umepata? Challenges ni nyingi, muziki ni kupambana. Unajua umaskini nao unaboa sana, unadalilisha. Maskini unaboa sana. So unaweza ukawa na idea ukaingia studio ukaandika nyimbo, lakini unakosa hela ya kutolea labda video nini. So unakuja kupata mtu ambaye angeweza kukusupport, anakwambia kwanza siku hizi Kenya watu wengi hawakubali wasanii. Hawakubali sana, wanaona ni watu waharibivu, ni watu fulani, sijui nisemeje, lakini sio wote. Napambana tu. Sio wote wako hivyo. Sio wote wako hivyo. Kuna watu wanapambana huko nje, wana vipaji wengi, lakini hawajai kucheza kwenye TV. Mimi muda wote nilikuwa naomba at least nyimbo yangu naona inaruka TV. Kwa sababu najua nafanya kitu kizuri. So unaona, yani kuna wasanii wengi wenye wako na talent, lakini nawajua wengi mtaani. Ngoma zao zifikiangi kwa TV. Ni nani ndo anafanya ngoma zao? Ni wao ama ni sisi? I think ni connection tu. Kenya ni connection tu. Kwa sababu wanasemaga Kenya lazima, yani lazima ujue mtu. Lazima ujue mtu fulani. Yaani hata sasa hivi niseme nimetoa ngoma leo. Alafu niseme nataka ichezwe kwenye TV fulani. Niseme naenda guu mpaka huko. Kule getini nitauliza unaenda kumuona nani? Unajua nani kule ndani? So Kenya ni noma, inahitaji connection. Lazima uko na connection. Na si kwa usanii peke yake. Life in general. Yaani kila sehemu. Kazi kama ni kazi. Kazi nini, lazima uwe na connection. Yaani kila kitu.
Okay, so umenembo mfanya ipi? Kuna ngoma mfanya ipi? Love is a verb. Yeah, love is a verb. Vicky, talk about that. Nilifanya kwa sababu, unajua binadamu tunaishi. Yo, unapenda mapenzi. Nae, napenda kwa sababu ndo tunaishi, unajua kama so hivu. Kuna watu wanapata furaha. Kuna watu wanapata furaha kupitia hiyo. Kuna mtu ana kitu lakini anapendwa same flani. Anasikia raha. At least anaongezewa siku. Love is a beautiful thing. Yeah, manze. So nilifanya kwa sababu kitu cha kwanza ngoja niseme mapenzi ya mama tena. Nikaeka pale ndani ngoma number 4 pale. Yeah, nimefanya ngoma inaitwa Sifosi. Nimefanya ngoma inaitwa Beautiful. Iko pale kwenye nini? Alafu nimefanya ngoma inaitwa Juni. Iko pale kuna ngoma inaitwa Dondosa. Actually hiyo peke yake ndio sio ngoma ya mapenzi. Gani? Dondosa. Dondosa ni ya kucheza tu na enjoy. So plan yako ni kufanya more love songs ama unapanga kutoka club vitangwa club bangers. Yeah, sasa hivi nina idea ngoma. Taka nifanye ki Spanish. Lakini ya kucheza. Already ishafanywa ama ni idea tu. Chaanza process. Uwezi kusema kitu na ulianza. Unaongea Spanish ama ni? Sasa kama usifosi nimeimba Kituruki pale. Usifosi nimeimba Kituruki. Yeah, nimemix Kiswahili na Kituruki. So unaongea lugha kadhaa. Sisi wenye tunajua tu hapa. Ationgee kidogo. Yaani hapo ni no. Tunasikiza kwenye nyimbo, tunasikiza kwa lakini hakuna kuongea. Wewe unatuchezea. Unatuchezea tu lakini ni sawa. Okay, so latest release umefanya collab, si ndio? Yeah, nimefanya collab. Tuongee kidogo about that. Collab ya kwanza nilifanya kabisa. Ilikuwa kolabo kubwa, Kenya na Tanzania, yani East Africa. Kuna mzania anaitwa Sadima Voice, amaye kufanya ngoma na Baraka de Prince. I think mnamjua. So alifanya ngoma inaitwa Moyo. Sisi hapa, mimi Vabida Sanela na yeye, tulifanya watu watatu. Tulifanya ngoma inaitwa Nikuchumbie. Yeah, ngoma kali sana. Naweza kushout out mtu mbali ni support hiyo chama anaitwa DJ Riz. Yuko Egeza FM. Amecheza sana. Huwa anaiweka kwenye mix yake. So ngoma yenyewe sema tu hatujatoa video lakini ni ngoma nzuri. Inakuja. Ni ngoma video iko soon. Tunataka tujue hii ya saa hii. Saa hii kuna jamaa mbaye toka mwaka jana ametamani sana tufanye kitu. So mwaka jana ilikuwa tufanye ngoma lakini mambo yakaenda hivi. Sunajua mambo na management nini, unapata lazima muelewa. Na mimi siwezi kufanya kitu kabla wao hajaelewana na management. Sasa hivi majuzi tu tukameet, tukaongea, nikamwambia manager yangu, jamaa bana ameniambia tu kama mwaka jana. So anataka tufanye kitu. Manager yangu akanambia, na feel unataka kufanya naye kitu kumwambia. Jamaa mgani huyu? Anaitwa Shiribe. Yeah, anatoka Kasarani. Figa sana na mwanangu. Anafanya kazi poa, anapambana. Pia amefanya nyimbo, amefanya secular fulani inaitwa Rero, amefanya ngoma pia inaitwa Beautiful. Yeah, ni kijana anapambana pia, kijana ana familia. So mzee ni kijana anapambana. So unapangia collab nyingine ama ni singles after this? After hapa napanga nyimbo yangu kwanza. Kama sasa hivi nina plan tu, yani tuna mipango na management yangu. Hii ngoma ya Juni inahitaji video. Itole video. Yeah, ndo tupo kwenye process. Sa video inaweza kutoka anytime soon. Okay, so watu wanaweza pata wapi ngoma zako kwa mtandao? Ngoma zangu ziko Amazon, ziko Spotify, ziko Boomplay zipo, YouTube zipo. Yaani kila sehemu kuna kamba hapa. I think nimeziweka pale. Yaani ziko kila sehemu. Ziko kila mahali. Ukitaka kuifanyia TikTok people TikTok. Kama ni Instagram Reels iko pale. Yeah, Facebook iko pale. Yaani iko kila sehemu. Kila mahali. Social media zako? Naitwa Vinky C. YouTube. Instagram pia ni Vinky C. Na kwa picha yangu ni Vinky Boy. Yaani jina langu ya kitambo. Kuna time nilikuwa naitwa Vinky Boy. Hiyo story tutatuambia siku nyingine. So asante sana kwa come through. Tuna appreciate time yako. Appreciate sana pia. All the best in your music career. Yeah. Tuna hope kukuona some more na kusikiza ngoma zako pia in other platforms other than this one. Yes. So up next is Vinky C.
featuring Chidi Boy. Yeah, Chidi Boy.